tuko na mama anatafuta kiti ya women rep anaitwa Wamuratha. Asante sana Wamuratha. Niko na mama pia anatafuta kitu ya women rep anaitwa Lois Kim. Bwana asifiwe. Jetawa Lois Kim. Doka denye tieke mohoere teke ya women rep kwa Kiambu. Niene doka mete nasi ya nasi ya bigwa. Nedo wame tena tumia mateo tara dira hoye moye kama avishi hote komorute la wera nato ya hapo anoto hote kwa dinabere. God bless you. Thank you Lois Kim.